Naam, so dakta mtazamaji popote pale ulipo, ni Jumapili nyingine njema na teule. Mimi hapa kuweza kuungana nawe ndani ya Mizizi Weekendi, nikuletee dakika 30 za matangazo yenye utendeti na uhakiki mkubwa. Yapo mengi ambayo tumeweza kukuandalia weekendi ya leo, lakini kwanza tupate vidokezo. Hali ya taharuki ya tanda Naivasha kuhusu mzozo wa shamba, huku polisi wakishtumiwa kuhusika. Watu wawili wafariki, 40 wapona, huku Kenya ikirekodi maambukizi mapya 244 ya corona. Siasa za hasla zazidi kupamba moto, huku naibu rais William Ruto akizuru eneo la magharibi. Kenya yajumuika na ulimwengu kukamilisha wiki ya kuadhimisha ulemavu wa kusikia. Na mtazamaji atakayekuwa ananisaidia katika lugha ishara ni Elias Ndiritu. Mimi ni Sambu. Tunaanza na taarifa kwamba naibu rais William Ruto ameendelea kutetea ajenda yake ya Hustler Nation, kauli ambayo imekuwa gumzo miongoni mwa wanasiasa. Kadhalika, kauli hii imepingwa vikali na mrengo wa kiongozi wa ODM Raila Odinga, anayesema Kenya haijawahi kuongozwa na mabepari mbali wa Kenya wa kawaida. Naibu rais aliandamana na viongozi wanaomuunga mkono katika eneo la magharibi mwa Kenya, ambapo pia alihudhuria ibada, na kama ilivyo desturi, siasa za Jumapili zikatanda. Naibu wa rais William Ruto amesema kuwa katu hatakoma kuitumia nembo ya Hustler Nation katika ndoana ya kutafuta kura za urais za mwaka wa 2022. Muweze kufanya biashara. Ruto amesema haya siku moja tu baada ya katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini KOTU Francis Atwoli kumkosoa, akisema ni njia ya kuwapumbaza Wakenya wa tabaka ya chini. Wabunge walioandamana naye wanadai awamu ya pili ya kuandikisha Wakenya kwa huduma namba ni mbinu ya kutaka kuiba kura. Naibu wa rais William Ruto alikuwa Bumula katika kaunti ya Bungoma, ambapo alihudhuria ibada ya Jumapili na baadaye kuongoza hafla ya harambee ya makanisa ya Kipentekosti eneo hilo. Hii Kenya ni ya mahasla. Mahasla ndio wengi dunia hii. Ama ni aje? Kweli ama si kweli? Kuna wazee wengine wanafikiri mtu akiwa hasla, akiua na bodaboda, ama anasukuma mkokoteni, ama anabeba ile ya barabarani, anafikiri hawa watu ni wezi. Viongozi walioandamana naye wakikosoa serikali kuhusu mpango wake wa kuendeleza awamu nyingine ya kuwasajili Wakenya kupitia huduma namba, wakisema huenda kuna njama fiche. Nikapigwa picha ile huduma namba ambayo niliandikiwa, karatasi hata ilipotea, sijui iko wapi. Na tumeambiwa wako wakora ambao wanakaa huko Runda, wanaongozwa na msichana anaitwa Pauline Njoroge. Hao ndio wanafanya falsify ile data ambaye itawekwa kwa huduma namba, na mimi nataka kuambia serikali ya Kenya kwamba hao ni wakora. Mumetuambia data imepotea. Sasa mumetoa katika ministry ambayo inahusika na registration, mumepeleka NIS, mumepeleka katika jeshi, mahali kuna kisa, mahali uwezi ulisa. Na Kibichu, nisikie vizuri sana, hiyo maneno haiko. Hii Bungoma tutakataa, kwingine tutakataa, na hayo mambo ndiyo tunasema kwa wakati huu. Baadhi yao wakishabikia kuvunjiliwa mbali kwa bunge kama ambavyo amependekeza Jaji Mkuu David Maraga, huku wakisema Rais Uhuru Kenyatta hana budi kuifuata katibu kikamilifu. Party leader wa Jubilee alikula kiapo, akasema atatunza katiba, atatumikia Wakenya kikatiba, na kama haiwezekani, na hii ndio tutaangalia kama kweli atatekeleza vile Chief Justice Maraga amemwamulisha. Katiba imekuwa interpreted by the Court of Appeal. Justice Maraga amesema wajumbe waende nyumbani.
ambayo tulikubaliana na watu wa bunge. Siasa za mwaka wa 2022 zilichacha, ambapo wabunge Rigathi Gachagua wa Mathira na Moses Kuria wa Gatondo Kusini walihakikishia Ruto uungawaji mkono kutoka eneo la Mlima Kenya. Sisi huko kwetu tunaunda serikali na huyu Hasra, na tumeamua tunaunda serikali. Huyu mtu ya kitendawili, sisi watu ya Mlima Kenya tumekataa yeye. Siku nyingi mumetuambia nyinyi ndio mtapanga. Mumepanga ukabila, mukapanga kugawana mamlaka nyinyi na watoto wenu. Safari hii hatuwezi kuwaruhusu mupange, ambayo tulikubaliana na watu wa Bungoma. Na tukiachana na masuala ya kisiasa na kuangazia taarifa nyingine, ni kwamba mzozo wa ardhi huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, umesababisha watu wengi pamoja na kijana mwenye umri wa miaka 14 majeraha ya risasi na panga, huku polisi wakishtumiwa kwa kuhusika katika mzozo huo. Mzozo wa ardhi eneo la Moi Adabe umedumu kwa miaka na mikaka kwa sababu ya kuwepo kwa maskwota. Kijiji cha Moindambi, kilomita 50 kutoka mji wa Naivasha, ni nyumbani kwa mamia ya wahanga wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 1992 wa Enospukia, kumbukumbu ambayo wenyeji hawataki kurejelea tena. Mvutano bado uko juu katika kijiji hicho kufuatia usiku wa ugaidi ambapo kundi moja liliwashambulia wenzao na kuwaacha kadhaa wakiwa majeruhi. Kulingana na kiongozi wa eneo hilo, shida hiyo ilisababishwa na ugawaji marudufu wa kipande cha ardhi na idara ya ardhi. Makaratasi mbili zilipeanwa namna gani ili wale ambao wamekalia hii mashamba wajue kwa hakika kama kuna haki iliyotendewa wananchi wa kawaida. Na wakati serikali inaondoka, inatuachia sisi wananchi, sisi ndio basi tutaanza kupigana. Wakazi walisimulia mambo yalivyojiri, ila baada ya polisi kuwasili saa kadhaa baadaye ili kukatiza vurugu, ambapo walimpiga risasi kijana mdogo kwenye mguu na kumjeruhi vibaya. Polisi mwingine akakuja akamulika rungu, akaona mzee. Mimi wakati nilitaka kutoka, nikaweka kofi, nikarudishwa kwa kiti. Nikamwambia bwana ondokeni. Sasa wakanikataza kutoka. Kuna wako ndani ya nyumba wanabishana na mzee na mimi na wenye wako nje. Sasa wenye hiyo vijana walikimbia, ndio sasa nilipata nafasi nikatoka nje kuanza kupiga nduru. Ndio sasa watu wakajaa hapa sana. Sasa ndio wakaanza kubishana huko ndani ya nyumba, wakapiga mtoto risasi ya mguu. Dhatia, ambaye ni mama wa mwadhiriwa, alieleza jinsi walivyokaa kwenye ardhi hiyo tangu mnamo mwaka wa 1994, lakini wakastaajabishwa na familia nyingine ambayo ilikuja miaka 10 baadaye ikidai sehemu hiyo ya ardhi yao. Mashamba ni yale ambayo watu walipewa baada ya clashes ile iliyokuwa imefanyika Enospukia, tukawa resettled sehemu hii. Kutoka sub chief, kutoka chief mkubwa, ofisi ya land ya Naivasha, yote ni chaini moja. Na hakuna njia nyingine inaweza kufanyikana, ni serikali tu. Na kama serikali itakubali tuumie, waja tufe. Wahesabu ya kwamba sasa mwananchi wa Moindambi amekufa wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka waishe. Kwa hiyo tunaitia serikali ije tusaidie. Wanakijiji sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kutatua swala hilo. Akizungumza kwa simu, OCPD wa Naivasha Samuel Wawero alisema kuwa hajui kamwe kuhusu tukio hilo, lakini ameahidi kufanya uchunguzi zaidi. Grace Josephine, runinga ya KU, Nairobi. Naam, tukiangazia hali ya janga la corona hapa nchini, ni kwamba Kenya imeripoti maambukizi 244 ya virusi vya corona na kufikisha idadi jumla ya visa kuwa 38,115. Wizara ya Afya hii leo imesema kuwa visa hivyo vimetoka kwenye sampuli 3,707 zilizopimwa ndani ya saa 24. Kulingana na wizara, idadi jumla ya sampuli zilizopimwa kufikia sasa ni 1540,308 tangu upimaji uanze hapa nchini. Kupitia ujumbe kwa vyombo
vyombo vya habari, Nairobi inaongoza kwa visa 63 ikifuatwa na Nakuru 58, Kisii 23, Garissa 16, Kisumu 14 na Mombasa 13, Kiambu ina visa 10, Busia 9, Trans Nzoia 7, Turkana 6, Kajiado 5, Kericho 5, Uasin Gishu, Narok, Laikipia, Siaya zikiwa na visa viwili kila kaunti. Kaunti ya Kakamega, Marsabit, Bungoma, Meru, Murang'a, Nyeri na Tharaka Nithi zikiwa na kisa kimoja kila kaunti. Wizara imesema watu 40 wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, hivyo idadi ya waliopona kufikia sasa ni 24,621. Watu wawili wamefariki na kufikisha idadi jumla ya maafa kuwa 691. Na mtazamaji, tukisalia na swala hilo la maambukizi ya virusi vya corona hapa nchini ni kwamba tangu janga la corona liweze kuingia hapa nchini ni kwamba visa viliweza kuripotiwa kuongezeka kwa wakati mmoja, na kwamba Wizara ya Afya ikaweza kutangaza kuwa mwezi wa Septemba na Oktoba pia huenda ikawa hile ndo kilele cha maambukizi. Lakini kuangazia mtazamo wa jinsi hali imekuwa mwezi huu ni kwamba hali hii imeweza kupungua, maambukizi yamekuwa yakiweza kupungua, na kwamba ikiwa tutaweza kuendelea hivi basi ndo masuala mengine ambayo yamezidi kuibuka kama vile ufunguzi wa shule, wakisema kwamba shule zinafunguliwa sasa kwa sababu maambukizi ya virusi vya corona yameweza kupungua, na hivyo basi yakiwa yamepungua basi huenda wanafunzi wakaruhusiwa kurejea shuleni. Lakini mtazamaji, taarifa hiyo inazidi kuibua hisia mbalimbali kwamba ikiwa janga la corona linapungua basi je, wanafunzi watakuwa salama shuleni? Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia, na wiki ijayo tutaweza kuwa tukiangazia ufunguzi wa shule. Tukiachana na hayo na kuangazia taarifa nyingine ni kwamba usimamizi wa shule ya upili ya wasichana ya Ngara Memorial katika kaunti ya Kilifi imebuni njia ya kurejesha wanafunzi wake wote 1000 shule zikifunguliwa mwezi ujao. Mwalimu mkuu Elizabeth John anasema wameongeza sehemu ya masomo kwa kutumia hema ili kupunguza hatari ya kusambaza virusi vya corona. Katika kipindi cha majuma machache yajayo, shule nchini zitafungua milango kwa wanafunzi baada ya kufungwa kwa miezi 7 kwa ajili ya mlipuko wa virusi vya corona. Usimamizi wa shule ya upili ya Ngara Memorial katika kaunti ya Kilifi unanuia kuongeza uwezekano wao wa kuhifadhi wanafunzi wake wote shuleni. Mwalimu mkuu Elizabeth John anasema wako tayari wakati wa ufunguzi ukifika. We are prepared to receive our students. At the gate we have a hand washing point whereby students will be washing their hands as they come in. We also have thermogun there whereby the temperatures will be taken as they come in, and then when they come in we'll be receiving them. Kufikia Ijumaa, walimu walioajiriwa na serikali walirudi shuleni, ikizingatiwa kuwa walimu kote nchini wametakiwa kurudi shuleni kufikia Jumatatu kwa maandalizi ya ufunguzi wa shule kwa awamu. We are going also to use some of the classrooms as a dormitory because we discuss with the teachers and we say that if we can have more tents, students can learn outside but they cannot sleep outside. Ziara ya wanahabari shuleni humu ilishuhudia wafanyikazi wakiwemo walimu na madereva kwenye eneo la shule, kazi ya maandalizi ikiendelea. Mwalimu mkuu alionyesha kuwa wanafunzi watahifadhiwa vyema kwenye madarasa na hema, huku maeneo ya kuoshea mikono yakiwa tayari yanaendelea kutengenezwa na kukamilishwa. Bweni jipya aidha linatengenezwa ili kuwatunza wanafunzi 150, na pia hospitali ipo katika eneo la shule ili kutenga wale watakaoonekana kuwa na dalili za corona. I would say they should come in phases. Kwa huo muda wote ambao tumekuwa nje kwa sababu ya corona, tunashukuru kwa sababu mipangilio ya shule ilikuwa imejitahidi kutenga pesa kwa ajili ya wafanyakazi. If we put in mind the COVID-19 guidelines, then we need more teachers, we need more infrastructure. Lakini katika maeneo mengine kaunti ndogo ya Malindi, mazingira yalikuwa tofauti. Shule zilikuwa zimefungwa wakati wa pitapita za wanahabari, ila kuanzia Jumatatu kwa sababu ya amri ya serikali, shule zitakuwa zimefunguliwa na walimu kuanza kuandaa mchakato wa ufunguzi kwa awamu.
Kwingineko ni kwamba waziri wa utalii Najib Balala ametaka Wakenya kukumbatia utalii wa humu nchini ili kufufua sekta ambayo ililemazwa na hadhari ya mlipuko wa virusi vya korona. Katika ujumbe wake wa maadhimisho hii leo, Balala amesema sekta imedumaa kwa sababu ya kusuasua kwa uchumi, hivyo kuna hitaji juhudi za pamoja ili kuinua tena utalii. Today, 27th of September 2020, is a World Tourism Day. Our theme is tourism and rural development. Tourism is part of development in our rural areas. I call upon all counties to take advantage and come together and establish products that are going to be utilized by our local tourists and international tourists. It is important for us to create jobs, and we want to create jobs all over the country by developing tourism throughout our counties. We want to encourage domestic tourism, and that's why we say Tembea Kenya. Magical Kenya is working with the Ministry of Tourism to see that we have experiences and good experiences across the country so that people can visit both domestic and international. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ndipo tunachukua mapumziko yetu ya kwanza hapa ndani ya Mizizi Weekendi, lakini usibanduke uliko, maana nikirejea nitakuwa nikikujuza mengi tuliyokuandalia siku ya leo. The two most important things an author should never ignore, besides the content, is the title of the book, and then number two, the market. Let me start with the title of the book. I have seen, because I meet so many authors, they have very good content inside, but the title push people away. One of the things that will make the reader of the book to interact with the book itself is the title, because you can have very good content, but the title keeps people off. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia taarifa zaidi. Tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameyataka mataifa yenye nguvu duniani kuzisaidia nchi zinazoendelea na pia kuangalia upya madeni yao na kuwaongezea muda wa kulipa. Uhuru Kenyatta ametoa mwito kwa mataifa yenye nguvu duniani kusaidia mataifa yanayoendelea na wito wa kuangalia upya mzigo wa madeni uliopo kwa mataifa yanayoendelea na kuyaongezea muda. Is that even after addressing the acute phase of the pandemic, hata baada ya kuelezea kipindi kigumu cha janga la korona, sisi sote tunapaswa kuendelea kujikita katika kushughulikia dunia. Nchi zinazoendelea zinataka kuona zinapatiwa unafuu wa madeni na kusogezwa mbele mpaka Disemba 2021 na kusamehewa kwa haraka kwa mpango wa kupunguza umaskini wa IMF na mpango wa kukuza uchumi wa Benki ya Dunia. Katika kipindi hiki kigumu, Rais Kenyatta kwa mara nyingine ametoa mwito wa juhudi za pamoja za kuondoa harakati za kuzuia ustawi wa hali ya kidunia. Kenya kwa mara nyingine inatoa wito wa kufanyika kwa juhudi za pamoja za kuondoa yale yanayoweza kuzuia ustawi wa dunia yetu. Lazima tutafute mizani kati ya binadamu na viumbe vingine vya dunia yetu. Lazima tuweke hali njema kati ya binadamu na uoto wa asili. Dunia yetu inatupigia kelele kuacha kuiangamiza. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ametoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake kumaliza kuongezeka kwa wanamgambo wenye msimamo mkali katika eneo la kaskazini la nchi yake na mashambulizi ambayo yanasadikiwa kufanywa na waasi wa zamani wa Renamo katika eneo la kati la nchi na kuwafanya maelfu ya watu kukimbia makazi yao na kuharibu miundombinu mingi inayohitajika katika taifa hilo la kusini mwa Afrika. Rais Nyusi amesema kwamba migogoro imesababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na kukosesha makazi watu wengine 310,000. O governo tem respondido com firmeza por lado. Katika hali ya mashambulizi ya kigaidi, serikali imekabiliana nayo inavyostahili. Kwa upande mmoja, tukisaidiwa na raia katika hali ya kuilinda dola na himaya zao pamoja na kulinda watu na mali zao. Kwa upande mwingine, serikali imekusanya misaada ya kibinadamu kwa watu waliokimbia makazi yao na kukuza maendeleo ya uchumi ya kijamii kwa jumuiya za watu. Waasi wenye msimamo mkali wameongeza mashambulizi katika eneo la kaskazini mwa nchi la Cabo Delgado na kushikilia bandari muhimu ya Maquimboa da Praia ambayo wameishikilia kwa wiki 6.
Mapigano baina ya waasi wenye uhusiano na kundi la Islamic State na vikosi vya serikali yamesababisha idadi kubwa ya watu kukimbia makazi yao. Kwingineko ni kwamba wagombea wa vyama vya siasa mbalimbali nchini Tanzania wameendelea na kampeni, huku Rais Pombe Magufuli akikamilisha kampeni katika mikoa 9 ya Tanzania bara. Wakati Rais Magufuli anayetetea nafasi hiyo akikamilisha kampeni zake katika mikoa 9 ya Tanzania bara, Chama cha Mapinduzi kimeeleza kuwa mkakati wao ni kuyafikia maeneo mengi zaidi ya nchi na kuonana na wananchi wa kawaida, kuelezea ilani yao na kuwashawishi wawapigie kura ifikapo Oktoba 28. Niwaeleze tu mgombea urais wa CCM Ndugu Magufuli, mgombea mwenza, wamekuwa wameigawana nchi hii. Ndugu Magufuli amekuwa ukanda mmoja, halafu Mama Samia amekwenda ukanda mwingine, Waziri Mkuu ndugu yetu Majaliwa amekwenda ukanda mwingine, na tumeboresha tunavyoendelea sasa hivi. Tunataka twende maeneo mengi zaidi, lakini twende maeneo mengi zaidi tukionana na wananchi wa kawaida. Huko Zanzibar, mgombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo Saif Sharif Ahmad ameendelea na kampeni zake Unguja na kueleza azma yake endapo atapata ridhaa kuongoza Zanzibar ya kushughulika zaidi na matatizo ya watu ikiwemo ardhi. Sasa ardhi ile imekaburi, haitumiki, lakini wananchi hawana pa kulima. Imekuwa kama joka la mdimu. Serikali imekuwa nini? Joka la mdimu. Sasa nawaambieni, mkinichagua kwa rais wenu, ardhi yenu na warejeshea wenyewe. Sawa sawa. Ardhi yenu na warejeshea wenyewe. Kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zito Kabwe katika mkutano wa kampeni huko Tabora, naye ameendelea kuomba kura kwa chama chake katika ngazi mbalimbali za uongozi zitakazopigiwa kura katika uchaguzi mkuu ujao. Watanzania wanataka mabadiliko, na sisi ACT Wazalendo tuko tayari kuwapa mabadiliko hayo. Kamwe hatutakuwa kikwazo. Wakati kampeni hizi zikiendelea, bado Watanzania wanasubiri kusikia kauli rasmi ya vyama vya upinzani kuhusu ushirikiano wao katika uchaguzi huu, huku msajili wa vyama vya siasa akivionya vyama hivyo na kueleza kuwa ushirikiano wa aina yoyote katika kipindi hiki ni kinyume cha sheria. Mlipuko wa korona duniani umeathiri shughuli za mashirika mbalimbali, na hivi karibuni zaidi mkutano wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa hautafanyika kama awali, hivyo mataifa yanakutana na kufanya mjadala kwa njia ya video. 15 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ulifunguliwa Jumanne kwenye jiji la New York lililobadilika. Mikutano na hotuba bado zinaendelea, lakini umati na magari mengi hakuna. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na taarifa za video zinazotolewa katika ukumbi wetu mkubwa wa mkutano mkuu, na tutakuwa na mtu mmoja kwa kila nchi mwanachama katika ukumbi wa mkutano mkuu ili kupunguza idadi kutokana na COVID-19. Lakini muundo huo mpya wa mtandaoni umeongeza idadi ya viongozi wa ulimwengu wanaoshiriki katika mikutano hii, anasema msemaji wa Umoja wa Mataifa Brenda Mvema. Wakazi wa New York ambao wanaishi karibu na jengo la Umoja wa Mataifa wanahisia tofauti mwaka huu juu ya kukosekana kwa wageni kutoka nje. Naishi katika eneo jirani na nimekaa hapa kwa karibu miaka 5. Nahisi ni hatari kidogo wakati usiku. Kwa hivyo ninafurahi sana kwamba wakati huu Umoja wa Mataifa hawafanyi kikao. Kwa kweli ni tukio kubwa hapa. Ni jambo la kufurahisha kuona watu kutoka kote ulimwenguni wakija hapa kujaribu kusaidia kuifanya dunia kuwa mahali bora kwa kila mtu. Na pia ninajisikia vibaya kwa wafanyabiashara wadogo katika eneo hili. Wakati jiji la New York limepunguza kwa kiasi kikubwa janga hilo kwa hatua kali za kijamii, ahueni kamili ya kiuchumi inaweza kuchukua miaka, wataalamu wanasema. Utafiti uliofanywa na kikundi cha kiraia Partnership for New York City unasema theluthi moja ya wafanyabiashara wadogo wa jiji au waajiri wengine 77,000 huenda watatoweka kwa sababu ya ukosefu wa shughuli za kiuchumi. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na maelfu ya washiriki wa kimataifa lingeweza kupunguza mzigo wa kifedha wa jiji, lakini sio kwa muundo wa njia ya mtandao ya mwaka huu. Kwa upande mwingine, wakazi wa New York hawatokosa swala la kufungwa kwa barabara na mistari mirefu ya magari inayopitia sehemu za Manhattan ambazo kawaida hufanyika wakati mkutano mkuu unapoendelea.
Kukosekana kwa zogo hilo la Umoja Mataifa linalofahamika ni kiashiria kimoja zaidi kwamba COVID-19 bado haijashindwa. Patrick Nduimana, VOA, Washington. Na tarehe muhimu inayokuja kwenye kalenda ya kisiasa ya Marekani ni Jumanne, Septemba 29, wakati wa mdahalo wa kwanza wa urais kati ya mitatu utakaofanyika kati ya Rais Donald Trump na mpinzani wake makamu wa rais wa zamani Joe Biden. Lakini kutakuwa na mtu wa tatu kwenye jukwaa usiku huo, mwendeshaji wa mdahalo. Hebu tuangalie basi mtu huyu ana umuhimu gani? Harrison Kamau anayo taarifa kamili. Wakati macho na masikio yakiwa yanaangalia ni kitu gani wagombea wanasema wakati wa mdahalo, kuna mtu wa tatu kwenye jukwaa ambaye huwa ana mengi ya kusema juu ya kile kinachosemwa na wagombea na kwa wakati gani. Mwendesha huyu wa mdahalo hufanya mengi, sio tu kuuliza maswali. Nadhani kazi muhimu zaidi ya mwendeshaji ni kufuatilia wanapotoa jibu, au ikiwa kuna mjadala unatokea sawa. The Juakari operators and others, our saloonists, our mamboga, our barbers, our economy to a large extent depends on you. We cannot allow Kenyans to die because of non-distancing in any sector. So those of you who are carrying out the hair-cutting business in barbershops, in saloons, I am appealing to you today. Ensure that social distancing, fumigation of your working places, masks are used at all times. Just assume that everybody is positive and now deal with that situation. Participation of our citizens in the fight against the disease would be our key success factor. Na mtazamaji, tukiangazia matukio viwanjani na kuelekea nchini Uingereza ni kwamba Tottenham Hotspur wameambulia sare ya bao moja dhidi ya Newcastle United. Tottenham Hotspur walikuwa wanatarajia kusherehekea ushindi dhidi ya Newcastle United baada ya kudhibiti ushindi wa bao moja kwa nunge, bao lililotiwa kimiani na Luka Moura. Lakini ghafla binvu, kabla kipenga cha hatima ya mchezo kulia, Newcastle wakapata mkwaju wa matuta ambao ulitiwa wavuni na wasajili mpya Callum Wilson. Нашел штрафную, мяч под левой ногой. Asante ni baada ya kutenda wema, hivyo basi sina budi ila kukupa wewe asante kwa kuniazima masikio yako na utazamaji mwanzo hadi tamati, na hapo ndipo tunatia kikomo ndani ya Mizizi Wikendi. Ukiniita Chris Sambu nitafurahi sana. Mwenzangu katika lugha ishara ni Naye. Tupatane tena kesho saa 1 juu ya alama. Nitakuwepo kukuletea awamu ya Mizizi Habari. Usiku mwanana na kwaheri. Maharage yako jikoni nimeshayapika, na ngoje ya sukari ya bwana haijafika. Nakwambia leo nitakuwa na matamu ambayo nimekuandalia siku hii ya leo. Wewe tunaona unaanza na kwa kuweka tomato kwanza. Kwa hiyo wewe huanza na nyanya kwanza. Unapotia pale nazidi kupata hamu. Gumili. I've missed you, but you know you've not brought me anything yourself. You need to miss me more. You are telling me rubbish. Kwani mgochi manaweza yaongea na msichana mrembo kama wewe? Sitaki kukuona. Sasa unafikiria nitakuja hapa kufanya nini? Mtu mkubwa kimenona hivi. Uchunguzi unafanywa. Kwenda.
Iko wapi hiyo jinga watu wanaongeanga? Wala. The news that matters the most is the news that hits close home. If it touches your home, your county, your safety, your favorite sport, and anything else that matters to you, trust KUTV to keep you on the know. Whether it's from State House, Parliament, or the judiciary on matters accountability, governance, business, and security, we will be there. KUTV News is here. We give you the facts. We endeavor to educate and inform. We tell you all about the latest innovations, new research findings, and latest technology in town. This is news you can trust. Accurate and balanced. Reliable and concise. Clear and current. KUTV News, a new experience. This is VOA Africa. Hello, I'm Esther Gidhui-Ewart. It's Friday, September 25th. This is Africa 54. Due to the global outbreak of COVID-19, Voice of America is taking every necessary precaution to safeguard its employees. So our broadcast will look a little different today and in the near future as we, out of an abundance of caution, reduce our staffing at VOA headquarters here in Washington. We're working to help keep you informed about what's going on, and we appreciate you staying with us on Africa 54. Speaking in recorded messages played at the United Nations General Assembly, African leaders, including Kenyan President Uhuru Kenyatta and South African President Cyril Ramaphosa, urged the international community to unite in the face of the coronavirus pandemic. Also in a recorded message, Nigerian President Muhammadu Buhari said it's time the UN Security Council included African nations in their decision-making process. Tom Scully reports. Severely undermined. Uhuru Kenyatta has warned that competition between global powers threatens to undermine efforts to tackle the coronavirus pandemic. They have caused severe anxiety and undermined coordinated responses to an economic and social character that would have left us in a stronger position as a global collective. The Kenyan president, speaking in pre-recorded comments at the United Nations General Assembly, called for the international community to remain anchored in multilateralism with a unity of purpose. Mr. President, he was one of several leaders bringing an African perspective on the pandemic. On Tuesday, South African President Cyril Ramaphosa called for the international community to roll out a comprehensive stimulus package for the continent. This will enable African countries to not only mitigate the health impacts of COVID-19, but to aid us in the immense task of rebuilding our shattered economies. The General Assembly also heard from Nigerian President Muhammadu Buhari. We need to cooperate. He said it was time to open up UN Security Council decision-making to African countries to reflect the diversity and dynamics of the 21st century. Africa deserves permanent seats in the United Nations Security Council. And he called for the international community to do more to eradicate poverty and fight multinational crime. That was Tom Scully of Reuters reporting. A Ghanaian artist is documenting the journey of second-hand clothes imported into Ghana and how the COVID-19 pandemic is affecting those who rely on the trade. Authorities say they are reinforcing a ban on imported second-hand underwear because of public health concerns.